Nakisila na Karenyang. Mwanahabari wetu Moses Okech amefuatilia tahicho kwa umakini na kutuandalia taarifa ifuatayo. Kupitia mawasiliano ya simu na mwanahabari Austin Ewoi wa runinga ya Lookup, hali si hali katika maeneo ya vijiji vya Kainuk vilivyoshambuliwa na magaidi na mifugo kuibiwa usiku kuamkia leo. Hali ya taharuki imetanda katika eneo ya Kainuk mpakani Pokot magharibi na Turkana. Wizi wa mifugo kuaminika kutoka kaunti jirani kufahamia vijiji tatu ya eneo ya Karenyang na Lobokat na Kigaidi. Inaaminika kwamba zaidi ya mifugo 3,000 ziliweza kuibiwa kuamkia asubuhi ya leo. Kulingana na ripoti kutoka kwa anayesimamia masuala ya eneo hiyo amekashifu fikali na kusema kwamba hakuna mauaji yote ambapo imetendeka kwa sasa. Wakazi wakiwa katika hali ya hatari walikimbilia usalama wao kwenye vituo vya polisi. Uchunguzi imeanza rasmi sasa kufuatilia wale wezi waliweza kuiba mifugo siku ya jana usiku hadi siku ya leo, ambapo hadi kwa sasa hivi uchunguzi bado imeanza sasa rasmi kutafutana na wale wezi. Sasa kwa sasa hivi maafisa wa polisi wanayesimamia masuala ya usalama katika eneo hii, wanakijiji wengi wamejitokeza na kufika katika kituo cha polisi kukimbilia usalama katika eneo hiyo. Kulingana na uchunguzi, sio mara ya kwanza visa kama hivi vya wizi wa mifugo na uhalifu kutokea katika kijiji cha Lobokat Nakisila na Karenyang. Wakazi wa eneo hilo wameomba serikali kuingilia kati. Moses Okech, Lookup TV. Na mtazamo.